Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Kwa majina, mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Lazaro Benedict Mambosasa, kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Nipende kutoa taarifa kwa umma. Ikumbuke kwamba tangu usiku ule wa tarehe 10 kuamkia 11 tulikuwa na ufuatiliaji wa tukio ambalo sio la kawaida la utekaji wa ndugu yetu Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo, ambaye alitekwa akitokea pale gym ya Kulesha na baadaye akawa amepelekwa mahali ambako palikuwa pafaniki. Jeshi la polisi kuamkia usiku huu majira ya saa 8 kwenda 9 tulipata taarifa kwamba Mo amepatikana. Watekaji walimchukua kwa gari ile leo walimteka nayo na kwenda kumtupa kwenye viwanja vya Jimkana. Mimi pamoja na makachero ambao walikuwa naendelea kufuatilia tukio hili tangu lipotokea, mara baada ya kupata taarifa hii tulitaka kujiridhisha kwamba kweli Mohamed amepatikana. Na tumefika nyumbani kwa mzazi wake Dewji, ambapo tumethibitisha kwa kumuona mwenyewe Mr. Mo, ambaye ana afya njema, hajapata maumivu makubwa. Alikuwa kwenye mazingira magumu. Anachoeleza, tangu alipotekwa pale Kulesha alitembea kama dakika 15 kwa spidi kuelekea mahali ambapo alijikuta amewekwa kwenye chumba, na wakati wote wamefanya hivyo walimficha ili asiweze kuwaona watekaji. Lakini baada ya kumhoji, ameelezea kwamba lafudhi ya wale watu waliokuwa wamemteka walikuwa wanaongea lugha moja kati ya lugha za South Africa. Kwa hiyo mashaka yetu kwamba waliofanya tukio hili si wa Tanzania yanathibitishwa na Mo mwenyewe, kwa kuelezea kwamba lafudhi ya wahusika walikuwa wanaongea kiruga, lakini ni lugha za South Africa. Kwa hiyo nauthibitishia umma wa Tanzania kwamba nimefika nyumbani, nimeongea naye, niko na timu ya makachero, ndugu yetu ni mzima, kama afande Inspector General jana alivyotoa press kwamba jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunakamilisha jambo hili kwa kumpata mhusika akiwa mzima. Na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana. Unajisikiaje? Naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuteko. Lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na jeshi la polisi. Asanteni, mimi ni mzima. Nawashukuru wa Tanzania wote kuniombea. Asanteni sana. Asante sana. Na Mungu akubariki. Tumefurahi kuona ukiwa hai. Karibu uendelee kuchapa kazi na kujenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nataka nithibitishe, na kila mmoja amemwona ana afya njema. Amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha ya kwetu. Lakini ninachokisema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo jana amepatikana akiwa mzima na salama. Asante.